Rais wetu, viongozi wengi walioko hapa naye, kanisa letu ambalo limeandaa hafla hii ya kanisa, langu ni kuweza kushukuru rais wetu kwamba amefuata mambo ya Biblia ambayo ilikuwa inasema kwamba Yesu mahali popote alikoenda alitenda mema. Na hapa rais umekuja Bungoma, ulianzia Webuye Magharibi kwa college yetu, ukatupa kiwanja cha ndege, ukatupa kiwanja cha mpira michezo, ukatupa ofisi ya immigration, na naona ulifuata syllabus ya Yesu kwamba umefika Bungoma na umetenda mema, nami nataka kusema asante sana. Mungu akubariki. Mheshimiwa John Jigati. Mheshimiwa Rais. Haya ni mambo. Mfuasi wa kwanza sugu wa Yesu wa Tongareni ni Mheshimiwa Didmas. Sio mimi. Mimi niko na Yesu wa Nazareti. Na mabishops wangu ni wahawa. Asante, asante. Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru upande wa Tongaren umenisaidia sana. Ile KMTC ya Tongaren, tuko kwa phase 2, tunaenda phase 3. Tumepokea almost 65 million. Your administration block yenye authorize ianze, tayari imeanza. Tunatarajia mwezi wa 9 tuifungue. Umetufungulia na Itiri Market, umetupatia Bungoma North Technical Training, recently 100 computers, ajira katika Bungoma yote, huko inafanya vizuri sana. Mimi na jukumu la kusema tu asante sana. Lastly, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha under our governor, mpango ya kufanya na makampuni ya West Kenya, na Butali Sugar, ya kwamba tutengeneze barabara za ndani, tusingojee tu pesa ya serikali. And one of the companies has done well. We are also engaging Butali, and I'll keep you briefed on this progress. Nasema tu asante Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki tu sana. Thank you. Mheshimiwa Fred Kabondi, MP Mount Elgon. Ya Mheshimiwa Rais, kwanza nasema all protocols observed. Tunakushukuru kwa niaba ya Bungoma, sura ya Bungoma imebadilika. Ya pili, Your Excellency, kwa upande wa Mount Elgon, Mount Elgon is the bread basket ya sehemu hii. Hatutachoka kushukuru kwa barabara kutoka Kamukuywa mpaka Chepkube, lakini ukiendelea kutuangalilia mambo ya barabara katika sehemu hiyo, food production katika sehemu hii itaongezeka marufuku, na sehemu hii marudufu, na sehemu hii itakuwa shwari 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 kabisa, Your Excellency. So tuangalilie tu mambo ya barabara. Mount Elgon is all about roads, and the rest would be history. Otherwise, thank you so much. We'll continue praying for you. Kama kuna rais mwenye atabadilisha inji hii, ni wewe. Bila wewe, hakuna mwingine. Thank you, sir. Aya, Mheshimiwa Fred Ikana, mjumbe ya Shinyalu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naungana na wenzangu kukushukuru kwa ile kazi ambayo unatutendea, kukuhimiza tu uendelee kututembelea. Sisi tunakupenda sana, na hata pale Kakamega, pale Shinyalu tunakutarajia. Karibu sana. Mungu akubariki. Haya, waje niite Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navaholo. Mheshimiwa Rais, nasema asante sana kwa kututembelea. Watu wa Bungoma Mlembe. Mimi nashukuru Rais kwa mambo mawili. Safari yako ni ya maana, inakuja baada ya kutembelea Kakamega, na leo tuko Bungoma. Na ni ya maana kwa mambo mawili, Your Excellency. Ulisema jana umetupatia milioni 600 ya mbegu ya miwa. Hiyo nasema asante, watu wetu wasiteseke kwa kupata mbegu ya miwa. Pili, Your Excellency, ukasema for the first time tutakuwa tunapata bonus tunapokata miwa vile watu wa majani chai wanapata.
hilo neno Your Excellency naomba litimizwe. Nasema asante sana kwa niaba ya watu wa Kakamega, watu wa Bungoma na watu wa mkoa uliokuwa Western. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Martin Wanyonyi Pepela, MP Webuye East. Asante Mheshimiwa Your Excellency, pia mimi ni kukushukuru tu sababu mamba ambayo ilikuwa imeshinda Kibaki ikashinda Uhuru, wewe kwa miaka mbili umeweza kuifanya. Umetuletea mambo mengi hapa Bungoma. Ni mwaso Mheshimiwa Excellency, mimi ni kushukuru sababu hawa mama hawa wamekuwa wakiuza mang'ombe, wakifanya harambe ili watibu watu wao. Lakini kuanzia mwezi wa saba, for the first time mwana Kenya atapata matibabu bila kulipa chochote. Mimi ni kushukuru kwa hiyo, sababu hapa Kenya, wewe ndio kwa na jeshi, na mwingine mwenye kwa na jeshi, na uisuza na humicha, in the name of community health promoters. So mimi ni kushukuru kwa hiyo. Mheshimiwa Excellency, ni deni tu moja, ni deni ya ima barabara hii. Kuna barabara hapa ya Misihu kwenda Daitiri, ambayo inatusumbua Mheshimiwa Excellency. Ukimaliza hiyo, hapo tutakuwa pamoja. Cha mwisho, mimi ni kukuambia tu, wewe ulituambia you are a man on a mission and a vision ya kuunganisha wa Kenya na kubadilisha Kenya. Sisi tuko hapo na wewe. Na kama kuna kiongozi yote within KK ambaye anataka kutoka hiyo mission, sisi tutapigana na huyo. Tuone kwamba wewe unaunganisha Kenya kwa miaka kumi, alafu tuendelee mbele. Asante sana Excellency. Mheshimiwa John Makali, MP Kandui. Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa na watu wa Mungu, God is good all the time. Nani kama Mungu jamani? Mimi kwa niaba ya watu wa Kandui, Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante, asante sana. Vijana wetu wa Kandui wana sasa mahala pa kucheza kukuza talanta courtesy of Masinde Muliro Stadium. Asante sana Rais. Tauni yetu ya Bungoma, I know in our lifetime, courtesy of you, Your Excellency, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, nina imani it is going to become a city, kwa sababu umetuwekea stima, umetuengezea barabara, umetuwekea ofisi ya kuweka passports. Nasema asante, asante sana Rais. Alafu, wakulima wetu wa Nzoia, ulisema Rais wewe ndio fixer wa viwanda. Umewapatia shilingi milioni 150 kulipa wafanyikazi. Umesema ile 20% iliyobakia wafanyikazi watalipwa. Na umesema wakulima watalipwa, wafanyikazi watalipwa, na pia wakulima watapata bonus. Nani kama Rais William Samoei Ruto? Asante sana Rais. Na kwa sababu state logiko kwangu, Rais unakaribishwa wakati wowote. Ubarikiwe sana. As we move from here to pursue, to recover and to overtake. Asante ni sana. Mama County Vihiga, Mheshimiwa Dagala. Bwana Yesu nasifiwe. Abantu be Bungoma mulembe. Mrembe swa, mrembe mia, mrembe te, mulibaram. Tusalamia raisi ajue sisi tunapenda yeye katika region yetu mzima. Your Excellency, thank you for coming to this region. And on behalf of Vihiga County, we want to say thank you and keep on. Make Western region your bedroom. Keeping in mind you are our in-law here. And that one means this is your home. You have been in Bungoma. We want to say thank you for what you have brought. We want you to come to Vihiga. You bring tenor the same. You go to Kakamega. The whole region, we feel you. We love you. Keep up. God bless us all. Mheshimiwa Maluru wa Injendi, kutoka Malaba. Rais wetu William Samoei Ruto na kanisa kwa ujumla, nachukua nafasi hii kuwasalimu
Bwana sifiwe. Mimi rais wetu, kile ningependa kusema ni ya kuwa wewe kweli ni wa kusema na kutenda. Haya maneno ulianzisha wakati ulikuwa naibu rais, ulitembelea inji yote, hata huku Western wewe ulitembelea sana. Na ndiposa sisi wana Western wakupatia kura na huko State House. Na ni kweli wewe hujaenda na ukapotea. Ukiwa rais umeendelea kututembelea sisi hata pamoja na wale wengine ambao hawakusimama na wewe kwa kura. Endelea hivyo. Na sisi kama wana Western pia tumejaribu. Huku Western tuko na jamaa mingi tofauti tofauti. Kitu tunajaribu kukaa pamoja kiongea maneno yako. Na ningependa kushukuru huyu Mungu kwa kuachilia Waluke ambaye alikuwa amefungwa miaka mingi. Yaani wakati wako ambapo huyu Waluke amewachiliwa, alikuwa amepatia sio miaka 40, miaka 74. Na alipowachiliwa rais, huyu Waluke wajumbe wa Western ametuweka pamoja, tunatembea pamoja chini yake na mheshimiwa Yetangula tukiongea mambo yako. Endelea hivyo na tunakuhakikishia kama watu wa Western. Ikiwa ulitembea na sisi kama uko naibu wa rais, tukakufanyia kinzi tulikufanyia. Na unaendelea kutembea na sisi kinzi tunaona. Tunakuhakikishia kuwa naibu rais kwa kanisa hili, watu wa Western wameamuka na wanaona ni wewe na ni wewe. Kila ningependa kuomba watu wangu wa Kakamega County, hasa nimeona governor wangu. Tumesikia kuwa hii Bungoma itakuwa na ipite kaunti zingine nyingi vile wamesema. Na mimi nasema kama hii Kakamega County ni kama moja ambayo imefanya nini? Imepitwa. Ningekuomba governor wetu, nyinyi pia muungane. Vile Bungoma imeungana, hata na sisi tukue kama Bungoma. Na Mungu awabariki. Mheshimiwa John Waluke, mbunge wa Sirisia. Aya, hiyo haitoshi, nisalamie tena mkisalamia president. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto, all protocols of sound, Kilachi na wananchi wenzangu. Leo ni siku ya maombi hapa. Tumehubiriwa, tumeombewa. Na neno limeingia. Sisi, Your Excellency, tunachukua tu nafasi, mimi najikuwa nafasi hii kukushukuru kwa kazi yote ambayo umetufanyia sisi watu ya region hii ya Western. Na mimi kama chairman ya Western Region, Your Excellency, nataka kuhakikishia kwamba nimefuata nyayo zako. Mambo ya kutoa ukabila, mimi katika Western Region tumejaribu kuweka kabila zote pamoja. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mjaluo, kama wewe ni Mkalenjin, kama wewe ni Mluhya, kama wewe ni Mteso ama Msabot, tumeweka kila mtu pamoja ndio tuongee lugha ya Western kwa pamoja. Rais, tunakushukuru umeongelea mambo ya unyakuzi ya mali ya serikali. Na tutahimiza hiyo ya kwamba mali ya serikali haitanyakuliwa. Na hata hapa Kimilili kama wale wamenyakua, rais alitangaza jana ilani ya kwamba mrudishe hiyo. Kama ni Bungoma mrudishe, kama ni Busia, Kakamega, Vihiga, kila mahali. Tunataka tukae kama jamii ambayo inaheshimika. Na umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio sauti yetu. Tunataka, tunashukuru viongozi hao wetu, Musalia Mudavadi na Weta, kwa kukuja pamoja, pamoja na wachumbe wote wa Western Region. Kuanzia Trans Nzoia, Vihiga, Bungoma, Busia, na tutaendelea namna hiyo bila kukawanyika tena. Because hapa awali tulikuwa hata chai peke yake hatuwezi tukakunywa pamoja. Lakini saa hizi tunaongea, tunakunywa pamoja chai, hata lunch, tunakaa kama jamii ya Western Region.
Your Excellency, rudi tena, ili kuwa ni national function. Kipange vizuri, uruti katika East counties, sote. Tano. Na utatembea na hao wajumbe na sisi, tukisalamia wananchi, walio kupikia kura, tukichipanga. Wewe ni rais wa vitendo, tunakujua. Na tunasema ni asante. Nataka nione kila mtu sahi hapa. Apikie rais makofi ya kumshukuru kwa kazi ambayo ametutendea Bungoma. Nataka nisikie makofi kila mahali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Senator wetu Mheshimiwa